Izora unara tujibu mbwa.
Singarani Mohamed Hassani Amsiani ukweli mwema tiwenda jingoni Benali Mohamed Msatoi na Saidi Hamadi Helenje kwa Singaroza demo wa wasiku Salami Mohamed Msaja na njema za ujisa Abdul Hakimu Hamishi Munibanyi wa muhimu Iliasa Saidu Mbanga ninge nanyi Muhammadi Jafari Mbanga ninge karibu nanyi bo wabona Ali wabudu hajahu majiani mtiwentiani Inyamwelezi Mbanga ni wanje mandrazi Yusufu Saidi Habeha Zaheri Abdul Karimu Hamudu Muni Azaladimu Muhammadi Kaldasi Abali Azamana Mwaji Muhammadi Kaldasi Zanyu Azanza Hawema Muhammadi Burahima Malenge Nani Yebana Timurania Uzade Uajilia Mwaje Sobora Nurudini Uparisa Emwe Mauti Nakosa Sharifa Laturu Muhanzo Dari Kairi Uruwa Kairi Subira Izora Unaratu Jibungwari Ya subiri ulinda heri Fatima mumini boto wa shari mgu haujibu njema jawabu Wahuru jao garaji wafubu wanundo wato ujua mgu Kwa shindu wana na mwenza bahati Fatima mbae hazi bahara na uzivangia Muhammadi Yusufu leo hazi taweuni Mkaya msabaraka hazi wafiki Na Hasani Hamzingara ni Mama Shamsu Dini Ngumu Antoni
Ah.
Dari
Bye.
Yeah.
Yeah.
Studio d'Alei, Salina Nkazi. Studio d'Alei, Salina Nkazi. Yo, son numérique. Studio d'Alei, Salina Nkazi, inu studio mpia. Ya uswa na Aisha na uhandisi sauti na ala zarahati haharmudhati wahazo, voti namba batu. Studio d'Alei, Salina Nkazi. Haini mafali ya tarajia usauti ndahafu, itona hata garizi. Ye mwenye zana, Studio d'Alei, Salina Nkazi. Haini ya hudhuria harmatuarabu. Concert, mto ukumbi, anniversaire, kujuhamba imichindu ya bal. Yehuba ya mwandu, luhuishi ya alazi rundu msauzi ungo, zijihisi na fraha zaidi, hasauti ipazi wao, nizana sujao, haini shombo, shilwe shiliwa, nuzati wa hasho. Ye mwenye haziza mtangazo. Studio d'Alei, Salina Nkazi. Studio d'Alei, Salina, ngai mungozi wao ni... DJ Mabura. Guzwamini ze konser, bali neze harusi. Studio d'Alei, Salina, ye mafali yonti ngu ya rengu mapicha, haweleshe ya harma CD, hau DVD, ula wana nele hutajula. Studio d'Alei, Salina, Mkazi, yo son numerik, izo image numerik.